Nasikia ati alienda polytechnic. Atuambie ni polytechnic gani hiyo alienda. Sababu wewe na humicha, kitu ya kwanza, unajua tu kupeana mipira kule Transoya, ati watu wacheze mpira. Kumbe ukua na idea. Wewe unatumiwa na Wetangula, ati ndio wende usimame kiti kule Transoya. Wacha ni kuambie na humicha. Wewe uwezi kupata kiti Transoya. Uwezi, hata mvue nyeshi. Hata ushikane na Wetangula alale Transoya. Na aende kwa waganga, mimi nakwambia uwezi kupata. Wewe kwanza, kitu ya kwanza, wakutoe, uende nyumbani, tukusahau. Hii urafiki kwa kazi ya serikali. Sijui William Ruto sijui anangoja nini. Na William Ruto ndiye alituambia mzuri sana, hataki mchezo katika kazi yake. Kama CS haezi kazi, aende nyumbani. Na kumicha sinu wa kwanza, uwefue niye mtoto wetu, mimi siwezi mkata. Lakini kama hawezi kufanya kazi, lazima akwende nyumbani. Atupembelezi mtu. Sai Kenya mzima watu wanaumia sababu ya nahumicha. Nahumicha akwende nyumbani. Mimi maneno ingine mimi nataka kuongea ni hii. Unajua mimi ni mtu wanatembea. Na mimi tu natembea, tembea kabisa Western, akikisha kuwa ya kwamba tumemaliza au watu wanajiita Wetangula na Musalia Mudavadi. Lazima watu wakome, wametusumbua sana hiyo eneo. Saa hii sisi tunataka kuhakikisha kuwa jamii ya Western inakuja kuongea kwa lugha moja. Tukisema left, unaangalia hivi natembea, ameangalia wapi, unaenda pande hiyo. Tunataka 2032 Muluya ndiye atakuwa rais. Lakini wacha ni kuambie, hata kuwa Musalia Mudavadi, hata kuwa Moses Masika Wetangula, wale watu wamekuwa, mwingine anaongoza Wabukusu 200 kule Bungoma, mwingine anaongoza Maragori kule Kakamega. Hao watu they are not leaders. Hao watu wamekuwa wanatufanyia hivi divide and rule. Mwingine anaongoza Wabukusu, mwingine Maragori kidogo. Mwingine ako na MP watano, mwingine ako na MP wawili. Hao watu wanaweza kuwa viongozi wa wapi? Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, tafadhali tuache tupambane na Wetangula na Musalia Mudavadi. Usiingililie, sababu nimesikia anakuanga ati analeta fujo kidogo, ati ndio watu wa muogope huyu Wetangula. Ati ndio watu wa muogope, ati natembea ingize baridi. Mtoto wetu natembea, usijaribu kuingiza baridi. Pambana na watu mpaka tuone kuwa Ford Kenya imekufa. Sisi, yani sisi watu wa Western. Watu wa Western. Kwani tuliumbwa tu kukua kwa nyumba moja? Ati imagine, mimi kutoka nizaliwe nilipata Ford Kenya. Ati bado ninaambiwa niishi kwa Ford Kenya. Kwani mimi siwezi kujijengea nyumba? Bwana, mimi nataka kuambia Waluya, saa hii natembea, tuko nyuma na yeye kuweza kuhakikisha ya kwamba Waluya, tafadhali. Na mimi nataka kuongelesha watoto wetu. Na munisikize kamili watoto wetu. Munisikize kamili watoto wetu, tafadhali. Tafadhali, maneno saa hii ya siasa ya ODM imeisha. Baba tumesaidia yeye, ameenda EU. Umesaidia na leo nini? Saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, umesaidia baba na nini? Saidia baba, hii kitu tunakisaa. Saa hii, umesaidia baba, ameenda EU. Waluya saa hii, Waluya saa hii, Waluya saa hii. Unakata hizo vitu. Wacha hiyo. Ati mwache amesaidia baba. Waluya baba na nini wewe? Wacha tu kusanya. Ati umesaidia baba. Umesaidia baba na nini wewe? Valong ya 20 unakuwa na utasema nini na nini? Ulilala njaa lanju unasema wewe baba. Afuna kitu. Ndaka moja. Wewe ndio ndio sikije. Aya. Asante sana. Umosi ya pili, hautajipata namba 3 wala utajipata namba 10 ukisimama kiti ya rais. Aliyekataa mheshimiwa Odinga asikue rais wa Jamhuri ya Kenya, nakumbuka vyema, ni mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Hatuwezi kukuchagua kama rais, msaliti mkubwa ni wewe. Siwezi kuogopa kusema. BBC ilitangaza Raila Amolo Odinga kura milioni 3.4, mheshimiwa Kibaki kura milioni 2.2. My friend, sisi wajinga. Muibe kura, ukue vice president,
useme kwamba tumpenye meno tulipita katikati. Sasa wache katikati tukuchague. Unafikiri sisi ni wafala? Nimekuona leo kwa kaunti yangu. Bado utazidi kusunguka migori na kila kuta, hakuna kitu utatoka naye. Hata msee wa kijiji hutawaipata kwa waipa. Kwa hiyo chama yako. Wakati unatakikana na wananchi ujitokezi. Mheshimiwa Kalonzo, kama unataka Mukamba kuwa rais, simamisha Seneta Eno Kwambua. Asimame kwa niaba ya Wakamba, tunaweza mchagua lakini sio Kalonzo Musyoka. Ukitaka Mukamba kuwa rais, simamisha Mheshimiwa Johnson Mudama kama rais. Kama unataka Mukamba kuwa rais, lakini sio msaliti kama Kalonzo. We cannot. Nonsense, nukiritima na ukumbafu. Lazima tujue ya Kenya, Kenya imetoka wapi. Hii migogoro ya kuiba kura walioanzisha ni Kalonzo na Kibaki na Martha Karua. Mama mkatili, mama mfisadi. Kama imekataliwa kwao, alafu anakuja kupenya maeneo unasema unasimama wapi? Mimi napenda vile mnapigana Kalonzo, mpigane. Mtapigana kabisa. Na kuna kitu mtachagulia nyinyi wawili. Huyu mama ndiye alikuwa na shida ya bila hata kubadilisha nguo. Lazima Raila Odinga sikuwe rais. Sasa huyu anatokana na huyu kama ni kubiri napiga kura 2027 kama kuna Odinga kwa ballot. Ati Kalonzo ndiye analetwa na sijui lakini nani? Nitamchagua William Ruto. William Ruto asimama na Raila Odinga. Hada kigamusho. William Ruto asimama nasi Rift Valley. William Ruto alisimama na Odinga kama wakati imekuwa ngumu. Vinyangarika hawa. Si walikuwa walikuwa wapi? Ruto ameenda he kwa ajili ODM na Wajaluo. Kalonzo ambaye kufanyia Wajaluo nini? Kazi gani? Kupenya meno. Raila Odinga ametaka kukua rais 2017 Uhuru Park. Muoga akasima zimu. Raila Odinga anampigia simu ya Nigeria anasema nilikuwa naogopa na nafikiri ni William Ruto anayenitafuta na Uhuru Kenyatta. Muoga. Tuchague. Ungejitokeza 2017 Uhuru Park, baba angekuwa rais. Si Raila alijiapisha, amekufa. Si yako. Si bado hako hadi leo. Si bado anashani kwa siasa. Wakamba ninawaheshimu tena kwa hali ya juu, lakini hatuwezi chagua msaliti. Aliyeleta mambo ya kuibana kura Kalonzo na Martha Karua ndio maana kura bado inaibwa hadi leo. Na lazima pia yetu muibe 2027. Yeye pia tutamuiba. Ninashauri Mheshimiwa Simba Rati. Mheshimiwa James Opio Wandai intellectual. Wandai simama kwa niaba ya jamii ya Wajaluo. Wewe ni mtoto wa Raila Odinga. Wakati mfalme King Charles alikuja hapa Kenya, ni nani alienda na baba State House? James Wandai. Wewe uliona hao wengine? Inamaanisha kwamba Wandai ako the right hand. Na ako katika mwendo sawa. Ako katika kwenye nyaya ya baba. So Mheshimiwa Wandai ni mkono safi. Roho safi. Mtu ambaye ukimuona usaidizi wako utapata. Sio mwanasiasa. Ule ni mfanyakazi ya umma. Angalia pale men. Wakati wanaume wote wametoroka, wengine wanasema oh hatukukua, hukukua mlikuwa kwa girlfriend. Yeye yeah, anashinda hapo kwa pale menadi saa 4. Nyinyi mnakuwa wapi? Simba Rati Mheshimiwa, nakuomba. Shika Wandai. Shika governor.